rafiki yangu sawa. Nitoa 500 mdogo wangu. Sasikia mimi na 200. 100? 200. 200. Hapa na 200 dogo zipatae. Sasa unajua kuruhusu embe 200 rafiki yako embe bado unamlika. Maembe kisukari ya 200 zipatae. Embe kama ile 200 kwa hiyo. Subiri basi, tusumbane. Tusindane na mfuko wangu. Wewe 200 rombo unanuzia au unuzia? Mdogo wangu ana embe 500. Labo kuna milioni hapo. Yaani wewe ndugu kama una 200. Kama una 400. Hadi kama una 400. Wewe sikiza kwa jembe moja. Surumbani mimi na 200. Yaani unashindwa kunuzia miembe 200 mimi nikashindwa kula. Wangu embe 500. Wangu embe embe sukari 200. Haya bana. Wewe ngo, emjo, jo, jo. Jo. Wewe vipi yeye hivyo unashindwa kunuzia miembe kwa 200? Jo. Nakwambia na 200. Ngo, unataka unionee kwa sababu usifanya biashara. Afu nyoto unaogopa kubanga kweli. Analeta 200 sana kupenda. Hii 200 kupenda. Ngoja mkachukue. Mkachukue? Mtu mzumbavu.